na samba tasa. Ningepembe tenda kumkaribimbi tisha. Raimbi tisu embe tetu. Wajamhumbu turi ya kembe tenya. Raimbi tisu. Uhumbu turu kenyamba tata. Makombo tofi tafadhamba tali. Na shukumbu turu. Wakembe tenya wenzamba tangu. Simbitiku ya lembe teo ni ya muhimbi timu samba tana. Nimekumbu tuja na rafimbi tiki wamba tangu wamba tapa na imbi titwa. Raimbi tila. Odimbi tinga. Na shukumbu turu. Humbu tuyo. Nimbi tia raimbi tisu wembe tetu. Wazi mimbi tio. La umombo tonja. Wakembe tenya wenzamba tangu ningepende penda kusembe tema ya kwamba tamba. Nimbi timi na serimbiti kari yamba tangu ya jubilini tiri. Mefamba tanya kazi, kamba tazi, mimbi tingi samba tana. Kwa hamba tayo, machamba tache, ningeombo tomba ya kwamba tamba, uchaguzi, unaokumbu tuja, turumbu tushe, kumbu tu raifa hamba tavyo. Turumbu tuto ni wamba tako, raimbi tila ni wamba tako, kwa hamba tayo machamba tate, na shukumbu turu wakembe tanya wanzamba tangu. Yeah.